chiyo mnyezi mungu zirongoza zirongoza mungu zilangua na mungu wala habali yazidi hamba asamawati wala ardhi neze mbingu neze ardhi hizo ndizo ndo mungu yaziumba yazirongoza zarongoa yeda lilinda hivi ambaye Qur'an ieleza khalaqna ayamba ukana faqadahunna sab'a samawati فقيل للأرض اتيا طوعا أو كرها قالتا أتينا طائعين يزم قبيا ومبازن بيهو يوم بنزي أرضي هزي رنغو زها زنبيا يم بيهونا أرضي غني هونسيني موزي أمري زهانكو من يزم قنا مباني أو نغم فنياو جي ركاجي قالتا زم بيهو نزي أرضي زي رنغو زمغو زنبا أتينا طائعين gasi honsi ni mweze amri za hako Mwenyezi Mungu wende wariumba, haina ujura mbiya ngari jofanya. Na hizo ndezi ndu Mwenyezi Mungu ya ziumba, za rongo za Mungu direkti, leze mbingu ne arudhi. Le ciel et le terre. Hizo Mwenyezi Mungu wa ziumbu, hazirongo za waya ziumba, zirongo wa zambia Mungu, ya Qur'ani amba ukana kalata ataina ta'irin. Zirongo wa zambia Mungu kana, gasi honsi ni mweze amri za hako ya Rabb al-alamin. Karenda uharimu le suala numero 16. Karenda uharimu le suala numero 16. Ya Abul Yazid. Numero 16. Abul Yazid ngwe lesu. Man humu alladhina sadaku wa dakhalu an-nar. Aiz. Man humu alladhina sadaku wa dakhalu an-nar wa man humu alladhina kadhabu wa dakhalu al-janna. Numero 16. O wanru wa mba kweli wanjamroni na uwa mba kweli ewa undawa. O wanru wa mba nrabu wanjambevoni ewa undawa. Numero 17. Asina masu ala shirinu na maili vendo do wanru wa mba nrabu sondide masonji wambandrabu wanjambevo. Wandu wambandrabu wadili wanjambevo. Iwa undawa. Wandu wambandrabu wanjambevo. Enda wabi o wandu wamba kweli wanjamron. Sondi la verite e sondre dan l'enfer. E seki ki sondi de masonj e sondre dan operati. Iwa undawa. Adali yazidi li bastak. Amma lavina kazabu. Wadakhalu ljanna. Wandu wambandrabu, wanjambevoni, wandu wananya mtume, Yusufa, wandu wambandrabu dunia nivano, ni wanjambevoni. Haukaa, wamba mtume Yusufa, hali wanivibu, hali waninyama. Watawayenkandu ya mtume Yusufa, waitia damu, wabalia, wajawambia mbaba wanrabu, wamba inna tarakna, inna zahabina, wambarende, mwana nyasi Yusufa, rimuhanti haka utabua, faakala huzibu, haliwani vibu, vwashinyama shimli, wambianrabu kama Yusufa haliwano kajaliwa, wardi wamba Yusufa hahibi, na mtume Yusufa kajahiba, wananya Yusufa wambianrabu, shamyezi mwarda wasamihizi nrabu wazamba hizo, mbaba hao Yankuba, hawa ombila dua, wasamihilo, wanjambevoni, waundo wandu wambianrabu, wanjambevoni, alladhina sadaku. Alladhina kazabu wa dakhalu janna. Wamba nrabu no wanjambe bono. Hauka wamba Yusufa hali nezo nabu kajali. Wamba nrabu. Wabali yankandu ya nrabu kaya ujau nezo nrabu. Na abu mungu wa wasami hizi nrabu hizo. Kwa watambe bono. Wa amma alladhina sadaku wa dakhalu nara. Shao wanru, wamba kweli, wanjamroni, nema Yahudi, nema Nasara. Hamba, wamba kweli, wanagua kweli. Be, wanjia moroni, wanjima Yahudi, nema Nasara, nema Katoliki. Nema Jifu, nema Katoliki. Wamba kweli, no wanjamroni. Wala Shifu wa hima Katoliki ya wa uzisa. Yeze kweli wazamba ndazibi wanjamroni. Hamba
إما نصارى ولو كان ليست اليهود على شيء فهما يا نصارى ولو كان ليست اليهود على شيء إما نصارى ولو كان ولما كاتوليكي كم تنرغو زهاي ونويد نيويا باتاني مجامشانج شبان ولو هرمز كولين دسما يهودي Vahema nasara wa miyema yahudi, nyika mtina nrongoza hanyo, vanu waluha rimu haki nasi. Wansi pia wamba kweli, haukawe amba nyika mtina nrongoza hanyo, vahewa wamba kama mtina nrongoza hanyo, na hizo kweli, mayahudi, wapoteziwa, ema nasara, wangamia, haina mrungu tsoremo wananyao, no wanja mrungu. Na hizo kweli hizo hapa. Kwa mayahudi kwa mtina nrongoza hanyo. Wabadilie shiwe taurata. Ema nasara wabadilie bibli. Hizo wazijua. Ema Yahudi watu ambie manasara wakanyi mshanje Biblu utastema mshanja. Kahe manasara warliwa ambie ma Yahudi. Ata nyinyi mshanje ye. Ye eta urata mchia za hanyu za kiyahudi mwejeza na intikadiza. Zondo pia dunia mwazijua. Kema Yahudi watu ambie kema katoliki watia za hao mwafanya. Kahe wana amba watia za hao. Na hizo kweli. Ema Yahudi wenjeza za hao. Ema manasara wenjeza. Hizo kweli wamba kweli. Shawanja mroni. Yeo. Wamba kweli. Shawanja mroni. Aukai zokole imanaswara wenjes, ibiblu wende wenjes zaha, hema katole imayahudi wende wenjes zaye taurat, wende wenjes zawa bihanya zaha watia zaha uzatuka wenjes, na zokole limzoha, shawanja mroni aukai wende wenjes, ay, yako suala numero 6, arinzat, naisati liyahudu ana ala shay, ay, koroningeleza, kalati liyahudu, kalati liyahudu, laisati nasara ana ala shay. وقالت النصارى ليست اليهود على شيء هينا ونربو واتسنغور مو وانانيا وكان نيني مشانج نيني مشانج نايزو قولي وشانج وانجمرون هيا نارندو هاريما اني ميرو ديسيت نكو هاريما اني ميرو سيز نارندو هاريما اني ميرو ديسيت نميرو ديسيت أبل يزيد سارو هاريما اني ميرو سيز نارندو هاريما لسؤال ديسيت أبل يزيد نعم Ezi nruzine za umbani Mungu watina mrumu, watina mbaba na mzazi. Ezo ndazi. Le quatre choses. Allah il a créé son père et sa mère. Ezi nruzine Mwenyezi Mungu yaziumba. Shaka zitina mbaba kazi zitina mzazi. Ezo ndazi. Fakala abal Yazid. Papa Yazid. Ambia ula mhuwa hima na soroka. Zinrongo nne, Mungu ya ziumba, zituona, kazi tina, papa au mama, ambayo mwandu, Adamu alayhi salamu. Amba Adamu, katina mbaba, katina mzati. Iwabili, Hawa. Hawa, katina mbaba, katina mzati. Iyararu, amba nakatu swaliha. Ndengami ya mtume swalihi. Yo Mwenyezi Mungu hatso iumba harimwa mlima haitoa miujuza kaijaza aloengamia hiyo Mwenyezi Mungu atumbungamia ambao shamo ya miujuza ya kaumu ni 10 minute mtume swali wakaanza waone swali ujuza Mwenyezi Mungu haumbungamia engamia hiyo hatso iumba harimwa mlima jabal ya mlima mlima huo bwa upasuha wa roho angamia ya Ngamia hiyo tena iumbwa habwe. Ndini bwe. Keja umbwa hakafu na udongo sisira umbwa siwanada. Ito umbwa habwe. Lelebwe la humlima uwa. Mungu hato paswa humlima. Haumbwe ngamia hiyo. Irohabu hari direct. Wanuwa jaza harima public. Wahimara humlima. Watona humlima buwa pasuka. Itau kata kata. Ngamia iroha. Yezi mungu haumbwe ngamia hiyo harima habwe. Lelebwe hilo. Soli pasuwa, haumbunga miya harimwawe, yengamia yu ketina mbaba, ketina mzati, kejazaro. Yezi mungu ifumbuwa uharimwa ya Qur'an. Haeleza, fakadzabuhu, faankaruha, fadamdama alayhim. Yezi mungu eleza, naakata Allahi, waanheleza, fasukiyaha. Yezi mungu eleza uharimwa ya Qur'an wa shamsi wa duhaha. Yengata, haeleza, ye naakata Allahi, wasukiyaha. Ngamia ya Mwenyezi Mungu ya iweha ni ujuza ya iweha miracle ya iumba harimwa mlima ya iumba harimwa montani ya bwila pasuha ngamia hiyo ya kaudoto wa ziwa jinji wanruwe hino
yakaumu yuiduhunwa leziwa. Wambilo watitabishi watiyudhi, shabasi wendi warumule bandi, wala bandi, hende hawa ila ngamia. Subhanallah ilazim. Wawa ila ngamia, wangamiza ila ngamia. Yonde bahindu ya raru, Mwenyezi Mungu ya yumba, itona mbaba, itona mzazi. Eya nenda hivi, hamba almarabia. Hamba eya ne, sheinya masha, embendu ya ne itu, ya tuzalwa ni mbaba hau mzazi. Kabshu fidai Nabiyillahi Ismail. Hamba lele gonzi, laka utinzwa fidia. Lele gonzi. Le barbari, ye muto, ya kautinzwa, ike sacrifice, mtume Ismaila ya titinzwa. Haukaye ingamia, haukaye ile gonzi hilo, ilo kalijazalwa ni gonzi. Ilo kalijazalwa. Ilo gonzi lo na tarehe wakati wa Adam, la rengwa labe wambevoni, ilo kalijazalwa. Le gonzi hilo, le barbari hilo, kalijazalwa ni gonzi. Mwenyezi Mungu hambiye daika Jibril, enda mbevoni, wende warengele gonzi tilo lo iho, ilo kalijazalwa ni gonzi. Ilo Mungu atoli umba direkti, sampere, samere. Enda rengele gonzi ilo, ujiuka zoharimenti ngo ya mtume Ismaila, ili mtume Ibrahima, ya tinzele gonzi. Ikasa hati nzile gonzi, ikefilia ya mtume Ismail. Ilo ndi mbe hindu yane, ikawo Mwenyezi Mungu hayiwumbu, niyo kaitina mbaba, kaitina mzaze. Ele gonzi kabshu fidai Ismail. Ele gonzi laka sakrifie, laka usakrifielwa ili mtume Ismaila ya titinzwa, shale gonzi litinzwa. Saroho harimwa lila suala numero 17 Aba Yazid. Karinjiyahu harimwa le suala 18. Ima suala ngayo 22. Risangarindahu harimwa le suala 18. Aukarika uharimwa ye question 17. Aba sangarenda uharimwa le suala 18. Rahane jajo uharimwa le suala 18 na mkeravi. Rirubite na rimtini ya GM speciali Aba Yazid. Rirubite na rimnike noti speciali ya noti maksus. Mrorubite na partaje video hahumti ya kuruaji. Onese uka tue enom et tue enom vre Aba Yazid. Partaje umtamani Aba Yazid. Umnike jeemu mahsus, umnike noti spesial, ngene ndeleye haukana wola mru ya ribalia usiku wa leo, timru wa mzaha, timru wa betizi, shahakika mru nge sweriye, tsena hajiko santre, mru ngu santuka, inu ilmu, ya tolabu mguju, ya tungodzu bisiziwa. Leileshi kumori kuhamba, hatambaza iye mbali. Leileshi ngazija shihamba, hatambaze mbali. Yani, hato waze sekre. Yani, lelari kuhamba uka wende shio. Wakumuro tamba haa, wende shio. Wakumurambari wende shio. Wakumuri uhamba uka na hava hatowa, hava tijiha, tijimuramba indini ha, hato wanguwa, tijimuramba indele pambo, tijiha towa legava, tijiha towa legava, tijiha towa yenreda, tijiha towa ye sekre. Watukufu ngarenda uharimwa enumero 18. Shahakika wala Aba Yazid au rambe Papa Yazid. Nge tranquili nronronro. Haukainu tabiri ya wonesiwa. Na mumtine jeemu nge nendelele suala la numero 18. Haukana Papa Yazid. Linu, inti nongo nyangu. Inti masuala ya prepare. Au ya toalia. Au ya wona harimwa shio. Au ya wona mahala. Shandu toka halala haonesiwa tabiri. Hambilo ukana ya Aba Yazid. We Papa Yazid, leo usiku wa hefeti ya hema naswara. Hema katolika, ngoju hendu harumila glizi ya hao. Wende, wende wajibu ya masuala ya joka ukayabu. Utawakali Mwenyezi Mungu kujuhunika ya ilmu. Aba Yazid hajua henda swali alfajiri havaya hende uharumila glizi inu. Yeshifu wa hema katoliki, hambanga mwono nga wamru, utie dini ya hatubanu, mru wa hedini ya husilam wala Aba Yazid hambada mi hamba yuka uje urendeje hamba tijani jibu masuala wala wakanza wa muwe hamba na mumre ntiranzi remuzi se ma question ekaha reponde ma question 22 22 question ekaha reponde
garjohum libere rimhensi yende zahe karna humtabisha shaye rate kestio dima kaja lijibu avu au halijibu nai rito mkatashi tua garjohum puwashe hitua aba yazide bon courage au kanai kahurate su ala dima vavo tu moja tu uskatwash tua sharo usiplwash tua sharo deja usavu reponde 17 yavoyo hamba 9 pa loin de 10 yani shenda kati hule na 10 shenda kati hule na 10 9 pa loin de 10 fundi ngarenda uharimwa numero 18 au karsaro uharimwa numero 17 ngarenda uharimwa numero 18 wadima na papa Yazid hato wale kondo kondo aba Yazid al-Bastani yo numero 18 aba Yazid numero 18 Yesu ala ngouzi siwa. Numéro 18. Mahia wa dhariyati zarua. Ye al dhariyati zarua shwenri. Ye al hamilati wikra shwenri. Ye al jariyati yusra shwenri. Ye al mukassimati amra. Ezo nongwendi. Numéro 18. Garanzao urelezi. Al dhariyati zarua. Hamilati wikra. Falmukassimati amra. Yo, hata sisi wa islamu wa njisi usoma. Shambuka tujoba la mboji. Yo, hata sisi usoma. Amisurikanya ondumda wa njendo usoma. Amisurikawa ini mwonga wa yasoma yesu wa yu. Wadhariyati dharua. Falhamilati wikra. Faljariyati yusra. Falmukassimati amra. Si usoma shambuka tushinda gongu tuisha ye dhariyati ye, hamilati ye. Shambuka tujua ye tafsir. Kwa yoti nyako. Woko yobe usho mrufundi ya soma dini shako tushinda juwe makalima yoti nyako. Yo. Beyesho mruenda soma dini. Mruenda shioni. Yafanya ena na dwezi. Umru tushinda juwe makalima ya umakalima ziru yako. Wa dhariyati dharu. Falhamilati wikro. Faljariyati yusr, falmukassimati amra. Amisirikan rolevo, na wajwa we sura, yolo yisoma. Bufu miyamu jwe sura, tiparo soma wadhariyati yu. Yejuzo wadhariyati. Leti si jwa pale wadhariyati ti. Awala muwahema katoliki ngumuzisu. Ye wadhariyati dharwa keshendi. Kajataha aya fasili ya muzisa. No, imuwa katoliki ngujwe Kur'ani. Ye ngujwe Kur'ani nro. Kaja muzi sa wakani tafsiri ya kulola wa ahadu, ni tafsiri ya ina anto inaka. Yani masuala matiro. Kaja mtashi ya aya wakado ya dhahabu na nguenda, wakaja taha aya fasili. Shata hama kali matiro. Wakobesho hendeshi yote. Aba Yazid al-Bastani. Hamba adhariyati dharwa. Hamba uundo upepo. Udingo endesiwa. Harimaze kote zone uharimwe dunia ini. Yohambwa dhariyati dharua. Ne malaika. Ne upepo udingo sindiha. Pepo. Yohambwa dhariyati dharua. Ne upepo. Upepo udingo wana upepo hula hula wende hula hula wende hula riwono. Gama upepo hula hula wende hula hula. Nasi upepo. Sijeshi faranta mbamba. Ji e vent ji o vent ji e wemu upepo le upepo la ji mramba e vent u o wemu upepo haba ye dhariyati zarwa uombe upepo Mwenyezi Mungu ya umba udingo zungulia harimwe dunia wakati ruono ni riba ni upepo yende ja uriono upepo ula kula wende wakati ningabo upepo uridi tuva upepo wemu wa dhariyati zarwa le upepo falhamilati wikra eshwen haba yonde mayingu inu yaish alhamilati wikra haba selu inu yaish di mayingu ya lardungo ya wana pr ya baliwa mayingu ya balwa ende hula ne mayingu ya lardungo ya wana mayingu badinga po mayingu rone mayingu ya labadi mayingu nga umenji inu yaish mayingu meji meji ya wakati nga umenji wakati ya riono ya jibalwa ende hula wakati ya vihwa hula basinde mayingu ya lardungo ya wana ya lande ya mbwa ufalhamilati wikra ilande mayungu alarko wana ilande ayayu falhamilati wikra Allahu akbar
فالجاريات يسرا هلا يزون دي زميلي ودي نقول نازندا بو جمع ماجيني بحارزي توزاما يزم نقول هم برمي القرآن فالجاريات يسرا هما تومي وانادامو wafanye meli zinwenda kujumwe maji kazi na uzama. Na mungu jura nga mna msumari haumna agwe, uvurize kubarili, mna agwe mkujo zama, asizama. Na mungu urenge meli ya kamili, kukaza kujumwe bahari ngendao. Yezu mungu amba faljari ya tiusra. Allahu akbar. Jeje. Amba mungu alaguwa rumi Kur'ani faljari ya tiusra. Leze bato. Bato zile uzuona o meli markabu. Faljariyat. Neze meli wole na wajariyat. Wole zile ziluona mapoto meli. Ziluona poto nkunkunku meli. Wole jariyat. Zisenda aruma bahari na maji. Na vaveka urenge mwana shituta utuma na telefon. Dupra uzumisa majini. Ito zama telefon. Eka uto urenge mwana mpere unu muna bagi. Unu mvuriza bahari. Ito zama. Na avu meli ya kamili batu ngiyo harumema, ngiyo nazuma. Meli ya kamili. Bwana jariyat, yusra. Ngabo pisini, ngabo zijindini, ngabo zitandarungwa lalawo. Ma meli, bwane mkunkunku wata zilona mazambru wa rungwa lalawo na tijiji na fiju. Ngabo ngegarumema ajiketuza. Mwenyezi Mungu amba waljariyat yusra. Mwenyezi Mungu Mwenyezi Mungu yaziunda. Yaunda. Ya ilmu na ujuzi na utaalamu. Allah. Allahu akbar. Hamba he. Falmukassimati amra. Ye mukassimati amra. Aizu ndazivi wa mkana baraka. Falmukassimati amra. Hamba Yazid. Hamambia. Hamba mukassimati amra. Hamba naam. Hamba almukassimati amra. Hamba waonde malaika wa Mwenyezi Mungu. Wadingoruma wewanyisa emariziki ya Mungu harimwezi wombeza hai. Uhambo almukassimati amra. Les anges. Mwenyezi Mungu asiwaveleha. Wadwenda wanyisa emariziki. Nambewe hule mariziki hule. Nambesheja. Ilardingu hamba ukana. Guna nrumia malaika wema. Adabu mukassimati amra. Amguna nrumia malaika wema. Wawuruma ni mariziki. Basi wanadamu sihambo. Kamguna nrumia malaika wema. Basi ni malaika. Wawuruma. Abale baraka haja. Alhamdulillah Mwenyezi Mungu anrumia dai.